Inaonekana leo dada wa taifa baada ya Kalynda kukimbia, hebu turudi kwenye dada wa taifa. Naona dada wa taifa leo kawakumbuka. Anaongelea kuhusiana na hii issue na anazungumza kabisa kwamba alishasema sana hii issue, watu kama hao hapo wamejaa chini hapo. Hawaelewi kitu kinachoendelea, ndio hivyo shakula za uso. Ofisi hii nishaitoa video ya ofisi, certificate ya Braille. I told you about your certificate, it's nothing. It's full of shit, hamna chochote hapo. Lakini mlikuwa muelewi. Kwa hiyo the same thing goes to everyone. Lakini kwa kuwa naiongea wengi hawalipendi kwa sababu nawaambia ukweli, leo hii eti ndio wanahangaika. Sasa kama mngenisikiliza mimi, haya yote msingewakuta. Haya yote yasingewakuta. Lakini tatizo lenu wengi mkiwa mnaona vitu vinatoa hela tu haraka mnakimbilia, mnakurupuka. And I told about ITV, wamefanya ujinga sana. Ingekuwa kitu kama hiki ingetokea nchi za nje, ungepigwa fine kubwa sana. Lakini Tanzania sheria ni za hazina meno, siwezi kusema za kipuuzi au za kijinga, hazina meno. Wahalifu wengi wa mambo ya pesa huwa wanakimbia. Ni bonge moja la loophole. Kwa hiyo kwa leo dada yetu, dada wa taifa, ameamua kulivalia njuga ile swala mambo ya level sio nini na nini. Kwa wale wote ambao wamepigwa, poleni sana. Haya, mje kwa Mr. Kileleni hii aeleweshe tena haya mambo.